Grace to you and peace from God our Father and the Lord Jesus Christ. Amen. Please be seated, I will read the Gospel later. First of all, I want to give thanks again that I'm invited to preach here in this cathedral. It is a very special honor to me. I have visited the Northeastern Diocese twice before, but I was never invited to deliver the Word of God. For us as UEM, it is important that we also get the chance as the people who are carrying out the work will deliver the word. Because also we, as the employees of the United Evangelical Mission, are part of the United Evangelical Mission. And I want to explain what I'm talking about with the present we will leave with the congregation here later. So if you look at this football, so this football is made out of 32 single pieces. And these single pieces have been attached to one another to form one unit. So if one of these pieces would be missing, the ball could not be used. So we will try our very best, and you as a synod will try the very best that the net can keep to be a piece of United Evangelical Mission. And I like this ball because a ball is also something you can enjoy. So because I would say being part of United Evangelical Mission is being part of a team. It's a team that is playing together on for the kingdom of God. Na ni timu ambayo inacheza pamoja katika kupeleka mbele na kujenga ufalme. And that it can work, this ball has to be inflated with air. And the air we need is the Holy Spirit. And for that reason we always ask the Holy Spirit to guide us in whatever we do and wherever we are. So may this congregation use this ball also, and if it is torn away, please let John Mercy Kapango know, and we will send you a new one then. Na basi tuache mpira huu ili uweze kutumika kwa ushirika huu. Na kama utakuwa umeandika, basi tumwambie mchungaji Kapango, tutajua jinsi ya kufanya. Our today's gospel also explains what is necessary if you want to become part of the team. Na hata ujumbe wa neno la Mungu leo unaeleza ni kitu gani kilicho muhimu kama unataka kuwa sehemu ya timu. And I'm going to read from Mark chapter 10. Na nitakwenda kusoma kutoka Injili ya Marko sura ya 10 verses 17 to 22. Mstari wa 17 hata ule wa 22. As Jesus started on his way, a man ran up to him and fell on his knees before him. Lord, good teacher, he asked, what must I do to inherit eternal life? Why do you call me good? Jesus answered, no one is good except God alone. You know the commandments. You shall not murder, you shall not commit adultery, you shall not steal, you shall not give false testimony.
You shall not defraud. Honor your father and mother. Teacher, he declared, all these I have kept since I was a boy. Jesus looked at him and loved him. One thing you lack, he said. Go, sell everything you have and give to the poor, and you will have treasure in heaven. Then come, follow me. At this, the man's face fell. He went away sad because he had great wealth. This is the word of God. Kutoka Injili ya Marko sura ya 10 mstari 17 mpaka 22, neno la Mungu linasema hivi. Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio akampigia magoti akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nalo utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Amen. Hilo ni neno la Mungu. I have 5 children and one of my children likes to discuss with me. Nina watoto watano na mwanangu mmoja anapenda kujadiliana sana na mimi. And if we are coming together we always have a discussion on many topics. Na huwa mara nyingi tukiwa pamoja tunakuwa na mjadala mwingi katika mambo mbalimbali. The rest of the family sits next to us and is only listening because they do not understand why we fight so much. Na sehemu iliyobaki wengine katika familia wanakaa wanatuangalia na kusikiliza, sababu wengine hawaelewi kwa nini kila saa sisi ni watu wa kubishana. But we like it, we enjoy it, we like it. Tunapenda na tunafurahia. And we love one another. Na tunapendana. So sometimes we get along, but most of the times we have different opinions. She is much younger than I, so and she has another word. You than I have. Wakati mwingine tunalewana na tunafurahia. Wakati mwingine pia tunabishana, lakini hata hapo tunafurahia. Yeye ni kijana kuliko mimi, kwa hiyo ana mtazamo tofauti na wangu katika mambo mbalimbali. So 3 years back she presented to me a t-shirt with a saying on the t-shirt. Miaka mitatu iliyopita aliniletea fulana ikiwa na maneno yaliyoandikwa. And the saying was, you are right, but I love my opinion better. Na kilichokuwa kimeandikwa kilikuwa kinasema kwamba uko sahihi, lakini napenda mawazo yangu zaidi. This is similar to the discussion of the young rich man in Jesus' head. Ni sasa ukiangalia haya mazungumzo aliyokuwa na Bwana Yesu na huyu kijana. This young man knows Jesus is right, but he loves his opinion better. Huyu kijana alijua kwamba Bwana Yesu yuko sahihi, lakini alikuwa anapenda mawazo yake zaidi. He does not want to join and follow Jesus. Hakutaka kujiunga na kumfuata Yesu. There are a lot of t-shirts with sayings like this. For instance, it's all about me, I recently saw. Na kuna fulana nyingi zenye maneno fulani fulani. Kuna moja ambayo inasema sana sana ni kuhusu mimi. And if you go to the music, the modern popular music, or to films, it's quite often about enjoying oneself. Na ukienda kwenye muziki hii ya kileo mara nyingi utakuta sana ujumbe mkubwa ni juu ya kujifurahia, yani jifurahie mwenyewe. There was a very famous song when I was still young from a band called Status Quo. Na kulikuwa na wimbo na ukumbuka wakati nilikuwa kijana walikuwa wananiambia hali kama ilivyo. And one of the song was about this one. Whatever you want, whatever you like, whatever you say, you pay your money, you take your choice, and then it ends, but I take it all. Yuko kuna wimbo ambao unazungumza kwamba chochote, whatever you want, chochote unachotaka, whatever you like, chochote unachopenda, whatever you say, chochote unachosema, you pay your money, unalipa fedha yako, you take your choice, unachukua chaguo lako, but I take it all. Lakini mimi nachukua yote. So Jesus was approached by this young rich man and
was asking him, what do I have to do to inherit eternal life? Kwa hiyo bwana wetu Yesu Kristo alifuatwa na huyo kijana, na kijana akaenda akamuuliza, nifanye nini niweze kuurithi ufalme wa mbinguni? And Jesus answered, well, you have to pay obedience to the commandments. Na bwana Yesu akamwambia, zishike amri. And this young man said, yes, I did all this. Yana akamwambia, mbona nimeyafanya hayo yote? And then Jesus said, you are lack of one thing. Na bwana Yesu akamwambia, umepungukiwa na jambo moja. Go sell all what you have and give it to the poor and come and follow. Nenda kauze vyote ulivyo navyo uwape maskini na kisha njoo unifuate. What a chance he missed when he did not follow Jesus. Amepoteza nafasi kubwa kipekee pale aliposhindwa kumfuata Bwana Yesu. But he did not want to give up apparently his good life being a rich man. Kimsingi labda alikuwa hataki kuachana na maisha yake mazuri kizingatia kwamba alikuwa tajiri. So therefore he went away very sad. Na kwa hivyo akaondoka akiwa na huzuni sana. Sometimes this discussion is misused to tell people richness would be bad. Wakati mwingine maneno haya yanatumika kimakosa kueleza watu kwamba utajiri ni mbaya. But the sin of this young man is not that he is rich. Lakini dhambi ya huyu kijana sio kwamba alikuwa tajiri. The sin is that his richness is becoming his personal god. Lakini shida yake ama dhambi yake ni kwamba utajiri ulikuwa ndio msingi wake wa maisha. The sin is that he likes his opinion better. Na dhambi yake ni kwamba alikuwa akiyapenda mawazo yake zaidi. The sin is that he thinks it's all about him. Na dhambi yake ilikuwa ni kwamba afikie kila kitu ni kuhusu yeye. As we are in the Lutheran church, I guess, or hope, most of you know who Martin Luther is. Na tukiwa hapa kwenye kanisa la Kilutheri, bila shaka ninaamini wengi wetu au wote tunajua Martin Luther ni nani. And in his great catechism, he was explaining to the about the commandments. Na katika katekisimu alikuwa ameeleza sana juu ya amri kuu. And in his explanation to the first commandment, he said, na katika maelezo yake kwa amri ya kwanza alisema, whatever your heart clings to and confides in, that is really your God. Chochote ulicho nacho ambacho umeking'ang'ania na kimekuwa ndio msingi wa maisha yako, hicho kimekuwa ndio Mungu wako. So this rich man, his heart was clinging to his riches. Well, huyu kijana tajiri moyo wake ulikuwa umeshikamana na utajiri wake. And it is not only the riches, there are so many things our hearts might cling to. Na sio tu utajiri, lakini kuna mambo na vitu vingi ambavyo mioyo yetu wakati mwingine imeshikamana navyo sana. I think we all see if a person is on drugs or alcohol abuse, his heart is clinged to the drugs only. Nafikiri tunaweza kukumbuka au tumewaona ikiwa mtu anatumia madawa ya kulevya, akili na moyo wake vimeshikamana na madawa hayo ya kulevya. So the life of that person is dominated by always looking, where can I get the next one? Akili yake mara nyingi inakuwa, nitapata wapi kete nyingine? But it could be also something other. Inawezekana ikawa ni kitu kingine pia. So in my country we have sports fanatics, especially in soccer and football. Chiangu tuna watu ambao ni kama vichaa fulani kidogo wa mambo ya michezo, hasa mpira wa miguu. And I myself, I'm a member of a very famous German soccer club. Na mimi mwenyewe pia ni mwanachama mmoja wa klabu moja wapo kubwa ya mpira. And from time to time I go to the soccer stadium and watch a game. Na mara kwa mara huwa ninaenda uwanjani ili kwenda kuangalia mechi. And usually there are about 80,000 people. Na kwa kawaida kunakuwa na watu karibu 80,000. And thousands of these people, their heart is clinging to the club that is going to play. Na maelfu ya watu watakuta mioyo yao imeshikamana na timu yao ambayo inakwenda kucheza. It looks like a worship service in this soccer stadium. Kiangalia ni kama ibada fulani hivi kwenye huu uwanja wa mpira. They have a kind of liturgy of opening and starting before the game. Wana aina fulani ya liturgia ya kuanzia kufungua na jinsi ya kuendelea hata kabla ya mchezo. And they are celebrating it and calling even the stadium in Dortmund, they call it the Temple. Na wana jinsi pia ya ushangiliaji wao ambao mpaka inafikia mahali kwenye uwanja wa Dortmund wanaita Temple.
And when it reached this part, that people are calling the place of a game the temple and singing liturgies, I think, well, they are very close to commit this sin of clinging their heart to football. Now, ukiwa na mechi unakuta washabiki na watu wanaingia pale wenyewe wanaita hekalu. Kwa wanafika mahali mioyo na kwa imeshikamana wanaona kama kwa hapa kwenye uwanja limekuwa ni hekalu. And I'm always a little bit scared that I might be very close to them because I love the soccer club also. Na wakati ndio wanapata na woga kwamba wao wenzangu wanafikiri ni hekalu, sije kawa na mimi ambaye ninakuja hapa nikawa nimeingia kwenye kuliona uwanja huu na mechi kwamba ni hekalu. But I still have it under control. Lakini bado niko kwenye udhibiti. So I am asking you today in the afternoon, maybe you look where is the risk that our heart, your personal heart, is clinging to more than to the Lord Jesus Christ. Na labda niwaombe siku ya leo hata mchana jaribu kana kutafakari. Ni wapi ambapo moyo wako unafikiri unaelekea kushikamana sana kuliko hata Bwana wetu Yesu Kristo. So it is not the fact itself of being rich or being a soccer club member or being a person who likes the material world. The problem is the attitude towards it. Kwa hiyo shida inakuwa sio utajiri, shida inakuwa sio kupenda mpira, shida inakuwa sio vitu, lakini ni ile hali na tabia na hali yako ya ndani jinsi inavyokuendesha. The problem is the mindset behind it. If I only look to myself, tatizo inakuwa ni akili na mwelekeo wake, kama ninajitazama tu mimi mwenyewe. If I always think it's only all about me, na kama ninafikiri kila wakati kwamba kila kitu ni kuhusu mimi au ni juu yangu mimi. And indeed, if we don't change this attitude, we have no chance to inherit eternal life. Na kwa kweli kama tusipobadilisha tabia na hali hii, hakuna jinsi ambayo tunaweza kurithi ufalme. The wonderful thing about this discussion Jesus had with this young man is that he says that there is a way to heaven. Na kitu kingine ambacho alikuwa amejadili kwa nacho Yesu Kristo na kijana huyu ilikuwa ni kwamba kuna njia ya kwenda mbinguni. And we know that there is a way to join the kingdom of God. Na sisi tunajua kwamba kuna njia ya kuweza kujiunga na ufalme wa Mungu. It is because of Jesus Christ. Ni kwa sababu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Every service we come together, we confess our sin. Kila kwenye ibada tunapokutanika tunakiri na dhambi zetu. And in the scripture readings we hear about what we have to do. Na kuna neno la Mungu ambalo linatukumbusha kile kinachotupasa kufanya. And that all saying, yes, there is a chance to start with me, Jesus Christ, the kingdom of God. Na naona kabisa kwamba kuna nafasi ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo anaweza kuanza na mimi katika ufalme wa Mungu. It starts anytime you want. Inaanza wakati wote ukiamua na ukitaka. It starts by Jesus, not by yourself. Inaanza na Bwana wetu Yesu Kristo, sio na wewe. It starts by Jesus who says it's not about you. Inaanza na Bwana wetu Yesu Kristo anaposema si kuhusu wewe. It's not about your emotions and your feelings. Sio kwa ajili ya hisia zako wewe. It's all about Jesus. Ni kila kitu kuhusu Bwana wetu Yesu Kristo. It's all about what I have done at the cross for you. Kila kitu ilikuhusiana na nini alichokifanya katika msalaba. I shed my blood at the cross. Nilimwaga damu yangu msalabani kwa ajili yako. And you know also by the Tanzanians saying how strong blood is. Na nafikiri unajua kwamba hata kuna wimbo juu ya nguvu ya damu ya Yesu. Damu ni nzito kuliko maji. Una ule usemi pia wa Kiswahili unaosema damu nzito kuliko maji. And because of the blood of Jesus Christ, we are one family who can join the kingdom of God. Kwa sababu ya damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, sisi sote tunaweza kujiunga katika ufalme wa Mungu. We are invited by our Lord Jesus Christ to become humble and to repent. Tunakaribishwa na Bwana wetu Yesu Kristo kuwa wanyenyekevu na kutubu. And I appreciate what I experienced yesterday with the General Secretary and the Bishop, the new leadership, that they want to restart, that they want to reset the relations we have. Na nafurahi kwa kila ambacho nimekiona hata siku ya jana kupitia Skofu na katibu mkuu, wanapotaka kurudi na kuanza tena na kuamsha kwa upya kazi ya Mungu. And we heard it in the epistle reading this morning. Na tumesikia hilo pia katika neno ambalo limesomwa siku ya leo. From Galatians chapter 6 verse 2 it says, carry each other's burden
And in this way you will fulfill the law of Christ. Kama ambavyo nimesoma katika neno la waraka katika Galatia 6 mstari wa 2. Ukibebeana mizigo kama njia kuitimiza haki ya Mungu. So for that let us all join in, reach hand and start together to rebuild and to build together the kingdom of God. Na kwa sababu hiyo tuungane sisi pamoja ili wote tushiriki katika kujenga na kuifanya kazi ya kujenga ufalme wa Mungu. So if you are leaving today and going to the new week, let this be your motto. Na kama unaondoka leo basi ningependa neno hili liwe msukumo wako. It's all about Christ and what he has done for me. Kila yote ni kwa ajili ya Yesu na kila alichofanya kwa ajili yangu. It's all about Christ and what he is still doing for me. Yote ni kuhusu Kristo na kila ambacho anaendelea kukifanya kwa ajili yangu. The peace of God which passes all understanding, keep your hearts and minds in Jesus. Amen. Na amani ya Mungu katika Kristo ipite akili zetu bila kuhifadhi miili, roho na nia zetu hata milele. Amen.